Zikapotea elfu sita tukaletewa mia tano. Nite Malenga Wakilifi, ukipenda Safari Mwadanda, nipo na leo shairi fupi kwa siku hii ya leo. Kenya tuna njaa kali, twaumia serikali. Unga sasa 200 tunaomba mutujali. Ahadi za kiawali na Israeli. Kenya tunakuja okoa sisi serikali. Tunaomba mtujali tume. Kwa toli kuvutwa kama ntoroli. Raila mtu wa watu, tutete wana wako. Kilifi kumekauka, mwenyewe wajionea. Tarehe 20 ika wacha kulitesani. Baba tunakulipa, twende kule ikuni. Ni mzazi ajalia hukana watoto wake. Ndipo kakuja Kilifi sisi kutusaidia. Hatutaki nyoko nyoko, kura zetu twazitaka. Baba tunakulilia, wala twakufa njaa. Tamati na malizi ya mwana wenu ninalia. Njaa inanizidia, Wakenya ninawaambia. Ni vipi tasaidika, nipate kunusurika. Baba napiga magoti, tukatwae kura zetu. Wapi makofi ya Malenga Wakilifi? Kasi yezi kara. Tunaimba pamoja. Baba, sini wa baba. Baba, Bagara. Jeshi ya baba.